Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu? Napendanga sana kukuzogezea vitu zinafanya poa kwenye mitandao ya kijamii, na nakwambia this is the R update. Tunakwambia is a home of African music. Tunakuletea miziki za nyumbani na zaidi za nyumbani. Andafu leo, guess what? Tumehang up na baadhi ya mwanadada mmoja mrembo sana, alafu anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Hivi juzi tumeona ameweza kuangushia nyimbo yake na tumemnasa kwa leo. Tuone tupige naye ma story mbili tatu. Anakwenda kwa jina la Eda. Mambo vipi Eda? Poa sana mama. Nzoma. Mm-hmm. Kwema? Kwema sana. Unapendeza kweli. Thank you. Wow, no, napendeza na Eda, let's go now straight. Hivi karibuni tumekuona umeachia nyimbo na nyimbo imefanya poa. Na kwa mafans pia nao wenye wamekuja mafans wapya na mafans ambao wanazidi kukufuatilia. Labda tu kitu kipi ambacho umewapangia, kwa sababu pia unajua mafans nao wanapenda drop hit after hit. Niliwa promise nitakuwa na drop ya hit after hit. And on that note, on Wednesday, this Wednesday, it's gonna be on 9th, I think. Okay. Nitakuwa na drop na chilia another hit kwa YouTube channel yangu. Eda Ion Official. E-D-D-A-H space A-Y-O-N space then official. Official. Yeah. Na kingine pia Eda, ningependa kukuuliza tu kidogo, for right now kuna labda umeanza kupata ma advertisement ama mashow, unajua pia mafans nao wajue, kwa sababu kwa sasa hivi na nikiangalia na vile nyimbo inavyofanya kwenye mtandao wa YouTube unafanya mtindo tofauti jinsi ambavyo watu walikuwa wametegemea. Labda sasa labda mashabiki nao wakao kujua kuna kitu, labda kuna vitu kama hivyo. Show nilikuwa napata hata before nitoe hiyo song kwenye hii ya juzi hii. Show nilikuwa napata, but hiyo story ya ma-advert nini ma-deal bado. But mashows ipo kama kawaida. Mashows ipo kama kawaida. Kingine ni kuwa umesema next week ndio unatuachia nyimbo yako. This week si kesho, ni Tuesday. Then Wednesday. So unasema mafans wa stay tuned pale kwa Eda Ion, wangojee hit ambayo inakuja kutolewa. Na kipi umeona ile mchuzi ambao umeunda unataka kuondoa hivi karibuni? Wewe kwako wewe, unaona mashabiki wako watachukulia vipi? Kama kawa wataipenda. Kama tena mwanzo. Tena zaidi. It's even better, you know. After every song, mimi nikitoa hii leo, the next song nitatoa itakuwa even better. Huwa na improve as time goes by. So, hakuna kurudi nyuma, bado tunasonga tu. Okay, and then another question, challenges. Unajua sometimes watoto wa kike wanapata more challenges kwenye tasnia burudani. Labda wewe kuna challenges ambazo umekutana nazo ukasema this is I never forget, labda maisha imekuwa vipi? No, unasema before or after kutoa song? Before or after kutoa song. Unajua challenges na kuanga mingi kwa sababu kwa mtoto wa kike unapitana na vitu vingi sana kwenye industry. Okay, size, you know, the world does not care. Yeah. Since your story, sijui gender equality nini okay, the world does not care. Whatever you go through, can face. So see, sema na face kama dem. No. Challenges zipo, but I tackle them as a normal human being. But unaona kwa nini nauliza? Kwa sababu some interviews ambazo zimekuwa zikifanyika, unapata watu wa kike wanasema producers wanasumbua, labda mapromoter lazima ufanye kitu fulani ndio utoke. Ndio kwa maana nauliza hilo swali, labda huenda au hujakutana naye changamoto kwenye maisha, unaona? Kwa sababu most of the time watu wa kike wanasema wapei first priority kwenye tasnia ya broadband. Theater priority, unaona? The societal expectations za watu kwa wasichana. Watu wengi wanaanga wasichana wafanye kwenda pale nje. Mimi siwezi yao bibi mwanaimba, siwezi date msichana mbaya. Ndio maana vitu kama hivyo. That is the main challenge naweza sema. Societal expectations. But apart from that, sijui producer anataka. That happens all over. Hata NASA anapitia hiyo. Hata pale nyumbani babako ako na mamako juu ya the very reason, unaona? Juu anampea nini, anampea kitu. The moment ataacha kumpea hivi, he's gonna marry the another one. So siwezi sema hiyo challenge kubwa inaweza zungumzia. Na challenge yenye mimi napenda kuzungumzia sana ni societal expectations. Kama vile nilitoa hiyo song, mimi nilikujua zaidi kuliko kwenye kasikula niendewa, unaona? Because the society haini expect kufanya kitu kama hicho. Wanaonanga msichana unafaa kuwa hivi. Knowing that you're just a normal human being like any other person, kama mwanaume. Okay, pia kwa kumalizia, swali moja la mwisho ambalo ningependa pia nijue. Na kwa sasa hivi, kama wewe Eda, unajua ni umesajiliwa kwenye lebo au
unafanya ngoma tu kwenye producer au labda kwa, naona sana sana mnafanya na Kaskool, labda mna mkataba au mnafanya kama marafiki? Hatuna mkataba. Au mnafanya kama marafiki? Yeah. Na mimi siko kwa label yoyote. Saizi bado siko tayari kwa label yoyote. Tayari kwa label. Najua. I know what people go through. Mm-hmm. And especially hizi label za Kenya. Mm-hmm. Usiwahi fanya mistake kuingia. Mm-hmm. Utaumia zaidi labda uende Tanzania. Mm-hmm. Kanda pat Kenya history ya kusainiwa. Aya, lingine pia kama msanii, tutafanyaje vipi turudishe nini music yetu kama Kenya iwe kama muziki ambao wengi sana wanaweza usikiza, kwa sababu tukizungumzia sasa right now music ya Kenya imerudi chini sana. Tunapata South Africa wanacheza, Tanzania wanacheza, wame take over. Kenya hawapati ile first priority. Na siku mbili tulikuwa Tanzania, tuko na King Kiba akasema anataka to play nini bongo music peke yake katika hiyo station. Sasa kama wewe msanii, vitu kama hivi wewe una hemu liweke kama wewe msanii. Okay, wa Kenya tujipendi, that's all I can say. Atujipendi. Mm. You'd rather listen to ama piano ama bongo but usisikize genge tu. Mm. Then kuna ngoma, kuna benga, kuna hangla. That's the Kenyan music, right? Hiyo ni muziki ya Kenya. So mimi naonanga tu wa Kenya hawapendi watu wao, hawapendi kusupport vitu vyao. They'd rather go out there and support our watu wa nje kuliko kusupport. Hizi zao ndo unasikia wakisema trash. Mm. But the real people ambao pia wanaimba, wenye ni wazuri, wenye bado pia ni upcoming, hamtaki kuwa support. Unaona? Wale wa kujua hamwataki, wenye wako chini hamwataki. Mm-hmm. So mimi naona tu wa Kenya wa support, wakubali watu wao wenye wako. Hata kama tunaimba muziki na gani, tukubali sisi ndo wa Kenya. Mm. Sisi ndo tuko. Support your music, acheni kusupport hizo za nje. So kitu ambacho nimefanya nikuulize kwa sababu tulikuwa na interview moja Tanzania na wakasema Mkenya anaimba kama mbongo. Itakuwaje mbongo aache kusikiza mbongo mwenzake asikize Mkenya? So what if inaonyesha Wakenya waimbe the real Kenyans? Si ndio tutaimba kama bongo juu au ndo watu mnasikiza? Sasa si mimi niimbe kama ule mwingine juu hao ndo watu mnataka kusikiza. Unaona? Sasa tukiwachezea genge tone pia mnasema it's so ghetto, unaona? But that is Kenyan music, unaona? Hiyo ni genre ya Kenya. Okay. Kuna benga, amtaki kusikiza benga, mnasema ni local sana. Rumba, Wakenya wakiwachezea rumba, mnasema mnataka kusikiza rumba za Kikongo. Kikongo. Unaona? Not knowing the origin ya rumba pia by then in Kenya. Hawa watu wajui your story. So you'd rather support mtu ambaye ako nje kuliko kusupport mtu ambaye ako ndani. Neno la mwisho la kutia kwa mashabiki wako na pia kwa real update ya sikia leo? Mimi ni support tu, naomba kama kawaida support. Okay. Na mimi sitawa disappoint. Nashukuru sana kwa muda wako. Thank you. Siku nyingine nafikiri tena tutapatana tupige more story kabisa. Na nashukuru pia kwa time yako. Karibu sana. Asante sana. And of course tumekuwa tunapiga na Ed Ion more stories ndani ya Real Update. Usikose kutufuatilia pale kwenye mtandao wa kijamii. Nakwambia mimi naitwa The Real MKP, half man, half machine. Napendaga sana kukusogezea vitu zinafanya kwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa unapenda unaniita mwalimu ambaye nakufunza vitu ambavyo we unavifahamu. Stay tuned ndani ya The Real Update, home of Africa music. Boom, paka ndani.